Nilikuwa nauliza tena. Namba 28 anasema kama walivyokataa kuwa na Elohimu katika fahamu zao, Elohimu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasio wapasa. Kuna wachungaji kanisani wa kike wasagaji na washirika wao. Hii ni laana, and I'm very serious. Kama una mawazo kama hayo kwenye kanisa ya Mungu na wewe mchungaji unatumika kwenye hilo eneo, inafaa upigwe kwa mawe, maana hutaweza kukemea dhambi. Wachungaji wengine wanavaa hereni, wanasuka nywele na wanasema ni njia ya kuvuta watu kwa Mungu. Watu wengine wamejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Wanajifanya waokovu, wanajifanya watakatifu, lakini wanatamani huyo mchungaji hapo. Hivi inawezekanaje watu mmeumbwa kwa jinsia moja, mwakiane tamaa kama si upepo, mapepo, majini, makata, maimona, vijengo, vinyamkera vinavyoishi huko baharini na njia panda? Si bora mtu uache wokovu kabisa, useme sijaokoka. Biblia inasema ni heri iwe baridi ama moto, lakini si vuguvugu. Haiwezekani unatuambia Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani tuone kwamba umeokoka tuko njia moja. Haiwezekani tuwaone huko kwenye mitandao au tuwaone huko makanisani, lakini una nia nyingine. Kuna jambo nilikuwa nataka niseme lakini acha. Kama huko kama una mawazo kama hayo, pepo mchafu, achana na dhambi. Dhambi ni mbaya ndugu yangu, iepuke. Itakusababisha wewe usimuone Mungu. Kumbuka Sodoma na Gomora enzi ile, walitenda dhambi wakachomwa na moto. Dhambi ndugu iepuke. Itakusababisha wewe usimuone Mungu. Watu wa Sodoma na Gomora enzi ile, walitenda dhambi wakachomwa na moto. Amjui kuna moto, fire, moto usiozimika miaka hata miaka, haungui, hauteketei, lakini unapata maumivu ya kutosha. Wapendwa, watu mnaosimama kwenye madhabahu ya Mungu kusema haleluya, Bwana asifiwe, umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo, mlenda ni mbwa mwitu. Wanaume wanaovaa sketi wanasimama madhabahuni na viatu vya kike. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati, basi na mwanamke asivae mavazi yanayompasa mwanaume, na mwanaume vivyo hivyo. Wanaume wanasuka nywele, wanaume wa zamani walikuwa wanasuka nywele, wanavaa hereni, wanatoboa mpaka vinini masikio. My father. Ni wapi Biblia imesema kwamba mwanamke na mwanamke mwanamke na mwanamke si wanafanana pande zote, mbele na nyuma? Ninasikia hasira sana mimi nikiona ujinga unaoendelea. Au mwanaume na mwanaume, haya mwanaume atabebea wapi mimba kama sio ujinga tunaendekeza? Yaani siogopi kitu, acha niongee tu initoke. Inawezekanaje? How comes? Hivi milio hii ni mwanamke naweza kuwa mume wa mtu? Devil is a liar. Haitaka itokee. Damu ya Yesu itutakase. Damu Yesu iondoe huu ujinga kanisani. Makanisa yameharibikiwa na wachungaji hawakemei. Mungu atusaidie. Ndio huko watoto wanaenda kuajiriwa kwa maskini. Watu wasiojiweza, watoto wa maskini wanaenda kuajiriwa, wanafundishwa ushoga humo. Watu wanawakiana tamaa, wababa wanabaka watoto wao. Nasikia vibaya. Na unaona watu wanaambizana ya kwamba Yesu alisema nini? Upendo ndio huo. Upendo, hakuna upendo wa mapenzi ya jinsia moja. Huo ni ushetani uliokithiri. Na Mungu atusaidie tuhubiri injili ya kweli kwenye makanisa ya Mungu. Tuambie watu njia iliyo sahihi ni ipi. Watu waache kufuata akili zao na mawazo yao, wasije wakaangamia. Aipendaye nafsi yake ataiangamiza, bali aichukiaye nafsi yake ataiokoa. Shetani ashindwe
Dhambi imejaa, watu wanakemea tu. Uzinzi, usherati, watu wanakemea tu. Si ukemea na huo uongo wako na hiyo tamaa ulionayo. Ti Bwana asifiwe. Yupi? Enyi ndugu wa Kristo, msiwe kama kinyonga. Kazi ya kinyonga ni kujibadilisha. Enyi ndugu wa Kristo, mbona mwaka vinyonga? Kazi ya kinyonga ni kujibadilisha. Leo uko kanisani, jioni uko gesti, umechanganyikiwa kama vile kinyonga tu. Unasema watu waache dhambi ya uzinzi, na wewe unaofanya ni kinyume. Kuna mambo mengi sana yanayoendelea siri kwenye makanisa, and people do not know. Yani mambo yanayoendelea kwenye makanisa, wapendwa, mtakao niangalia leo, ni mambo ya ajabu, ya kutisha, ya kushangaza. Sio kila aniitaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa mbingu. Na sio kila mmoja anayesema Yesu ni Bwana kwamba ni kweli ni Yesu anamuita. Biblia inasema tuzichunguze hizo roho. Iwa tunaenda makanisani tukazichunguze hizo roho.